Bado tunaweza kuzungusha. But wacha ikuwe still kwanza namna hiyo. Irekodi tu hiyo peke yake kwanza. Sasa hizi ndio constructive hobbies. Unajua ni kama mvua inanyesha huko juu. Hapa haikuwa hivyo ona. Inabidi kuwa ni. Nimeiona. Hapo mvua inanyesha. Sasa tutaenda mahali fulani kwa Dorof. Kwa Dorof sasa kuna place si mawe, iko tu steel. Sasa unaona inakuja clear. Unaona sasa hii maji ukuje na cover hiyo mawe yote. Actually hii maji volume ya maji imeanza kuongezeka. Uko right. Imeongezeka. Imeongezeka. Kama fulani hapo ya wenyewe. Huko juu. Atina kavanga hii mawe ya katikati. Sometimes. Mvua volume yani ikikuwa high. Unaona tu kufanya kamera iko chini. Then inaanza. Wewe ni soda tu. Hakuna kitu kingine. Unaona sasa unataka kujua hii maji inakuwa mingi. Ona ishaanza kumwagana hapo katikati kwa mawe. Imeongezeka. Tunaona nini vile imeanza. The volume is mvua inanyesha huko juu. Sasa ndio nakwambia inakuanga kuna time sasa ina cover the whole rock. Hiyo katikati. Kisha kumwagia inakuwa vizuri. Sasa inakuwa tu unaona vitu zenye wazungu wanapenda nature. Yeye atanunua shamba hata kwa marocks, ajenge nyumba hapa atachana. Watu mvua inanyesha sana. Hapo na Record ifike 5 minutes. Macho ina relax. Cheri toka mama. Macho ina relax.